Ni washukuru na poleni na safari na nyinyi. Kimsingi jambo ambalo tunataka kulifanya ni kuhakikisha timu iko katika hali nzuri, kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakwama ambalo sisi tulitakiwa kuhakikisha linafanyika, kuhakikisha hakuna changamoto na kila kitu kinafanyika kwa viwango vya timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye michezo na anasisitiza sana kuhusiana na kufanya vizuri, kushiriki michezo katika level ya kawaida kama wananchi kawaida, lakini na timu zetu namna ambavyo kufanya vizuri. Unaona timu za club zetu zinazowakilisha nchi nje ya nchi, tunahakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkazo kwa kutoa zawadi moja kwa moja, kurahisisha mazingira yao ya uchezaji na mazingira yao ya maandalizi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Hali ni hiyo hiyo kwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na naona kwa macho yangu na presence ya serikali inakuwepo hapa Ivory Coast kuhakikisha mechi hii tunapata ushindi. Tunapata nafasi ya kuzungumza mmoja mmoja, lakini tutakuwa na kikao rasmi kesho ili niwatafsirie, nibebe yale maono ya Mheshimiwa Rais na salamu zake niwapelekee wachezaji, na wajue nini ambacho Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla wake ingetegemea kupata kutoka kwao. Kwa hiyo tutaambiana, mambo ya kusema yako, na wachezaji wanajua kusema kweli kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Na mimi sio mtaalamu wa mpira hivyo kwamba nakuja kuwafundisha technicalities, lakini ninachokuja ni kuhakikisha yale yote ambayo yatahakikisha zile technicalities ambazo zitawafanya wacheze vizuri yako sawa sawa. Kwa hiyo tutakaa nao kikao rasmi kabisa, ukiacha hii ya mmoja mmoja ambayo tunakaa nao kwa sasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anajua kile ambacho tunategemea kutoka kwao. Kwanza nianze tumshukuru Mungu kwamba tumefika salama, safari yetu haikuwa na matatizo yoyote na tumefika Abidjan. Wenzetu, kuna kundi ambalo limetumia Ethiopia Airline na kundi lingine KQ, lakini kwa pamoja tukatoka Abidjan kuja katika mji huu wa Yamoussoukro. Malazi mazuri na maandalizi yanaendelea vizuri. Tunajua kwamba mechi hii kwetu ni ngumu kama zilivyo mechi zingine, haya ni mashindano. Kwenye mashindano hakuna mechi rahisi, mechi zote ni ngumu. Kwa hiyo vijana wetu wako tayari, kwa maana kimashindano wanajua kila mechi iliyo mbele yetu sisi ni ngumu na tunaipa umuhimu. Wenzetu hawa wameanza vibaya mechi ya kwanza Gine, wamefungwa na Kongo. Sisi tumeanza vizuri mechi ya kwanza, tumetoka suluhu. Kwa hiyo focus yetu ni kushinda mechi ya kesho kutwa ili timu yetu iweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwenye AFCON. Kwanza ni kuhakikishie kwamba wachezaji wetu wote wako sawa. Kwenye mpira matokeo yoyote yale yanaweza kutokea, na kwenye mashindano kupata suluhu sio kuanza vibaya. Lakini pia tuna aina wachezaji ambao wameshiriki mashindano makubwa mengi na wanajua umuhimu wa mchezo huu na mchezo mingine yote. Kwa hiyo tunaichukulia michezo yote kwa ukubwa sawa, kwamba tunahitaji ushindi, lakini pale ambapo ushindi umekosekana tumeanza na suluhu, sio jambo baya kwenye mashindano. Kwa hiyo wachezaji wote wako sawa kisaikolojia, hakuna aliyepata matatizo au mshtuko mkubwa kwa sababu tumepata suluhu nyumbani. Wako tayari kuonyesha kwamba bado wako mashindanoni, na sisi tunaamini. Tumekuwa tukizungumza na wachezaji, na leo kulikuwa na mkutano wa benchi la ufundi na timu, wachezaji wetu wako vizuri. Tunayo imani kubwa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho kutwa.